Wesa mrongori wa kichinda, unandi mayambucha ya kuhira, igheri ili langea ya korona. Ugenje kubona iti kichinda chajuhu iwana bandu beho, wepata bindu vyekundie na bijo. Na bachuruzi beho vetaga na kumaza lumazo. Hena kurateria mapendekezo mamkanda uu, widi makutumia nezo vizuizi vya COVID, kukinda coronavirus kusambaa hena kichinda chako. Coronavirus idima kusambaa akicha ulamu athirika akahema, akateta, akakoha, kana akabiga chafya hena kushigiri ya viini hena hewa isidi makubone kana. Ibi viini vidima kuelea hahewa hena masa mengi. Na vikafikia fua kana momo wa mdu, uo mdu edi makupatika na hena zia ya urahisi. Vandu weidi mabao kena COVID-19 vesiki ya nezo na vasitisive itivewajiwa. Weidi makusambaza bila kutisiva. Hauvo hena mbucha kurateria magizo maserikali makukinda kusamba kwa ingea. Hena vindu vitatu tuidi makuhira kupunguza kusamba hena vigongo vetu. Kuvoka, doka nezo barakoa yako izerie ila ifunikira momo wako na fua. Inegenja kupunguza vini vya coronavirus kushigiriwa hena hewa. Kudoka barakoa inepunguza we kujuta hewa ihete ivi vini. Na inegenja kila mdu hena kighongo kuoka na afya yedi. Keri, hena kuoja magaza mako kila igheri, hena sekunde jisipungu wa makumi meri, ukitumia mbombe na sabuni, inengola viini. Kacha hena, hakikisha utumia kitambara chai karatasi kuchunga mbombe esi huvo, unehundua viini hena magaza. Kacha usika idime kuoja magaza kila igheri, tumia sanitizer hena sekunde jisipungwa makumi meri. Gesha kabisa usigure momo, fua, kana meso. Katatu, kubike mbai na bandu esibaka yako hamita mbiri. Nisa buweza wa mikono miri kana buweza mwaburwa na serikali. Ubu buweza vunepunguza kusamba kwa madofa ma coronavirus kufuma hava athirika. Samrongori wa kichinda, widi makuonja hatua maalum kuduhua coronavirus kuenea hena kichinda chako. Oja kila handu, kila msi na sabuni na mbombe na sanitizer ya mbombe ya klorini itumika kuringana na viwango vya serikali. Magati waho tumia sanitizer, rateria mwazeri jovundu wachapishwa hena lebo na uhakikishe ni salama hafui na kijo. Samrongori wa kichinda, ni jukumu lako kungola bindu vya kuoja na kusanitize na kuhakikisha bachuruzi behete vizuizi viedi vya usafi. Viratu vya kutumbukija, kinga ja mikono, aproni lemeie, barakoa na vya kujiva meso. Bachuruzi baoje na kusanitize maeneo mose makichinda kabla ya kujuhu wa kichinda na kuchunga msi wa kichinda. Suke na vizuizi vya mikono na vizuizi vya meso vingolwe ungwangu na hena viwangalifu na viojwe. Vachuruzi vekundikane vya sanitize maduka mavo gatia vateja. Kikaidi mika ungole handu hakuoja magaza aho hakichinda. Ubike maelezo medi mavundu ya kuoja magaza. Hakikisha hena sabuni na vitambara vama karatasi vakuhavuja magaza na kuchunga mbombe.
magaza mao juhena sekunde jisipungu wa makumi meri na sabuni na mbombe. Igerila kuingia na kufuma Hena Kichinda na ukafuma kukughenja. Usiva inge vitambara vya kutumika wa amu vinene za virusi. Vika mdu wa kuhakikisha aho handu hezerie na vindu visisia. Vika sanitizer ya magaza, uyo elebo iyo kesawa. Sanitizer ya magaza ni lazima iyo kena asilimia makumi matandatu ma ethanoli, kana asilimia makumi mafungate ma isopropili mawa. Methanoli hamagaza ni hatari na isikundi kane kutumika. Vaingeva churuzi vyako sanitizer ya magaza ya kutumia Hena maduka mavo. Kila mdu ni lazima adoke barakoa nezo na igheri lose. Vachuruzi vekundi kane vatumie barakoa izerie kila msi. Meza na maduka ni lazima mashigane Hena mita mbiri mbaijose. Kikaidi mika hao kenazia mbiri tofauti ya kuingia na kufuma Hena Kichinda. Kichinda vya ndeni vichungue lugwe na madirisha nesa hao kena mjunguluko wa hewa. Kila mdu aikae mita mbiri hae kana ila waburuwa na serikali igheribe waho hakichinda. Vachuruzi vahudumie mdu mwemwe kubika buhae wa kijamii. Kikaidi mikana ubike halama handu mteja eratera eneinda. Usiruhusu mdu ewajiwa kuingia Hakichinda. Teta na vachuruzi vyako vundu venehira mpango wa mdu wa kuyo wa iduka akichava wajiwa kana mdu wa kayavo au kamuaji. Vahimize vachuruzi vako na vateja kubika vanaka. Vika kikomo cha namba ya vazori Hena Kichinda chako hakila igheri. Hena namba mwaburo yoho sawa na salama na serikali. Vika kipima nduguri na uyowe nduguri hakutumia kipima nduguri kila kisigurwa hambenge ya Kichinda. Nduguri yoyose wanga ya makumi matatu na fungate digiri sentigredi ni wanga ya kawaida. Bonyesha ishara jazi ya jedi ya kukinda kusambaa ha coronavirus Hena mbenge ya Kichinda. Vazori vapunguze kugura vindu kabla vesime zore na vachuruzi vavachungie. Ii ni ambucha Hena vindu vya jumla. Usiruhusu vazori kula Hena Kichinda kana kutumia vyombo kana vikombe vitumika na kila mdu. Vika vijo viarehiwe Hena mabobo makupe katiki. Vachuruzi vasingije sampuli. Kikaidi mika vaihe kutumia simu kupunguza kugura kibala igherila kuiha. Ukumbuke uoje na usanitaisehemu jose igherilose lamsi. Oja magaza kana utumie sanitizer ya magaza. Kila mdu adoke barakoa nezo. Ika hae Hena mita mbiri na mgenji kana vula vweza mwaburuwa na serikali. Ukarateria huvu inegenja kubika Kichinda handu kighongo chako kidima kupata kijo Hena usalama na kioke charindwa kiuchumi.